choose the place, other place in your Indian place in Likona Kuletek. How is the place? Everything here is good, eh? Just sit there, eh? How is everything here? This is where the date will happen and everything will be okay, eh? Shika mfuko yako ni sema hapo. Unajua naitwa simu juu tumebeba mfuko yako na mimi nilikuwa I was trying to be caring. You are taking pictures? Can I be in your photo? That is a nice photo, eh? How is the place? Yeah, I told you I will spoil you and I will pay for everything, eh? Waiter, yes. Bukuja. Ukoaje bro? Ninyi mko hapa? Nimeleta demu wangu huku. Kuna nini na nini hapo hivyo? Kuna mandondo na chapo nimepata kwa sahihi. Chapo madondo? Yeah. And that is chapo madondo. Hey. That is a Kenyan food. Acha leta utaiona, sawa? You will enjoy the meal. Endo leta chapo madondo. Kila msee moja moja. So how is everything? So you told me the home is China. Yeah. How did you find you in Kenya? It's good. Climate is nice, people friendly. So climate in unajua dream yangu inakuwa ni kwenda majuu huko China. Mm-hmm. So dream yako ilikam true kukuja majuu huko Kenya. So you know, Kenya is abroad to you, eh? Because you are from your home which is China, you came here abroad. What? So you are abroad. I like it, yeah. Na vile watu wanasema wanataka kuhama Kenya, wajuu huku ndio abroad. Waiter amekaa sana bwana, eh? Waiter, we are waiting bwana, we are tired of waiting bwana. Yeah, na hiyo ndio kazi yako. So what do you like eating like on daily basis now? You know this is our date. We are going to eat maybe things that you are not used to eating or things that you don't know maybe. But sasa, what are you used to eating? Unakulanga nini? Ugali. Ah, kama unakulanga ugali tuko sawa. No, I want to try what you've ordered. Oh, you want to try what you have ordered? You will try it. It's just coming by now, eh? This place is too good, eh? Mm. This place is too good. In your place, yenye? Utakuata ukuja kudisha hata kama siko, eh? Yes, hii ni date. Waiter. Manza tumewait sana. Hii ndio iko peke yake. Endo lete ingine kama hii. Iko aje? You can take a chapati, you know. I'm just here like I'm your food guard. See bodyguard. Mimi ni kama food guard wako. Mimi hata si lazima nikule. Bora wewe uko happy, pia mimi niko happy. Iko aje? How is it? Iko sawa. It's so sweet. I am fit at times too. Kwa hiyo kitu nakula saa hii. I wanted to tell you something. You know, cars are not good. So it is not good for women of today are choosing people with cars. It is not a good thing to choose somebody with cars because cars are the only ones which are causing accidents. Una mse kama sisi tume walk your distance yote na tujakuwa na accident because we are walking. So walking cannot cause accident for you. Unaona? So inafaa uchuzi wasee kama sisi, wenye hatu tunajua vichochoro za kupelekana madate, juu hata hawa sana kongano wa gari hawajui places kama hizi usiku. Hawasa kuna magari si ati nini ama nini. Unaenjoy? Ndiyo hii. Shukran sana manzi. Bili yote ni ngapi? Yeah. Bili yote ni ngapi? Yeye ndiye anapeana bili. Endo umuulize ni ngapi kuja niambie sawa? Okay. Safi. Yeah, nini? Are you taking photos? Hizi uwezi post Instagram hizi. Wata kuchukua picha. Watu watajua uwa nakula kwa kibandasi. Kama iko aje kwako? That's okay, don't worry. That's okay. Una flex na hii food? Why not? Hold the plate, I'll take for you. Nini? Mimi sikula yangu wa kibandaski, mimi unajua, nini mna watu wa China, nini mna kuwa excited na hii kitu. Sawa basi. Hizi ya tu-recording hizi, unaharibu. Tukienda KFC ndio tunafaa tu-record, uwezi rekodi kitu kama hii. Very nice. Uwezi rekodi kitu kama hii. Let's eat, let's eat. Hizo photo delete. Ama wataka kupost Instagram. Why deleting? This is a good thing. Nasija furahia.
Mm. Mm. Natural. Mm. Imagine food like this, I can cook personally. So if I can cook it. So we can enjoy it at home with me as the chef. How do you see that story? Your story na yonaje? Juu food kama hii badala ya kupelekanga day tu huku, mimi naweza kupikia kejani. Wewe unaonaje your story? Eh, mpaka una record? It's nice. I never thought that you would be that, you know. Una enjoy? That creative. Nini mwanamu wa nguvu? Do you have foods like this in China? So how was the date? There we have eaten carbohydrates, proteins, then ada matunda iko hapa hivi. Eh ni aje bro? Sutu katakati hizi matunda. Hapa niko na demu wangu hapa hivi. Na mspoil leo. Nilikuwa nampeleka date ya leo. Tukatakatie moja hapa. Ni pesa ngapi? Safi. Kachwani. Chwani? Chwani iko sawa. Ah sawa. Hebu tukatakatie moja ya chwani. Safi. Na si wewe ni watu mekuna kwa hoteli wewe? Yeah. Wewe ni Mgikuyu? Mi kufanya kila kasi bwana. Nilijua wewe ni Mgikuyu bwana. Inalipa. This one is the one who was in the hotel. Now he's selling this one. Yes. This must be a Gikuyu. This one must be from Muranga. This one must be from Muranga. Lakini manzee economy nawapeleka aje bro? Iko sawa lakini. Biashara iko chini. Biashara iko chini? Ai. Bora tu upate ya unga. Bora upate ya unga. Yeah. Mi bora nipate do, mi as long as nimepata dem. Mi uski niko fiti. Haina noma. Mi as long as niko na dem, mi niko fiti mazo. Sawa. Lakini, hii iko sawa hii, lakini usha katakata hiyo. Sasa. Ungeza ni jichagulia lakini sawa, tuchaguo lako sasa wata tukule hiyo. Sawa. Iko sawa. Nesa kapokea sasa. Ushaanza ukula? Hakuna manjaa. Hakuna manjaa? Nini? Nijenga namba yako ya kulipwa. Mzabu ya sana iko chini? Iko chini sana. Sasa sisi atuko majuu. Sasa ukienda United States of America uko majuu. Ndiyo. Ya biashara itakuwa juu. Lakini juu uko chini, lazima biashara itakuwa chini. Sasa inabidi. Nangana na hali. Unasema hii ni chwani yu? Chwani iko sawa. Unakuja Evans Nyaoma. Exactly. Unakuanga Naoma? Ninakwambia unanako vitu zote zenye watu hawajiwangi. Mimi ni masomo peke yake sijiwangi. Kitu kiingia huku. Mimi na wanga vitu kabisa. Mambo za jikoni unajua? Mambo za jikoni ziko sawa. Mambo na masomo hiyo hata si sana. Unajua unataka kupata elimu lakini upate jiko. Yes. Na hiyo jiko utumie kupika. Yeah.